amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu, amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa, ni wako hasa kufuata. Hivi nitaweza kufuata. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, naamini kwa ndani siku zote. Je, hampendi hayo? Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa, hivi nitaweza kufuata. Kibarikiwe kifungo elo kitufungia acho mioyo, ushirika wetu wa fikira zetu ni kama ule wa mbingu mbele ya enzi ya Baba. Dua zetu twaziomba, hofu zetu na matumaini yetu, hayo ni mamoja kwetu. Tutawanyikapo iyo ya tufadhaisha, lakini tungali pamoja rohoni hata
tutakapokutanika. Dada Wilson, unakumbuka yapata miaka 33 iliyopita au miaka 35 iliyopita, katika mkutano mdogo nyumbani, tungeshikana mikono. Nilijua unakumbuka hilo. Hebu tunyoshe mikono sasa na kushikana mkono mtu fulani aliye karibu. Kibali kiwe kifungo kitu fungiacho mioyo, ushirika wetu wa fikra zetu ni kama ule wa mbingu mbele ya enzi ya Baba. Dua zetu twaziomba, hofu na matumaini yetu hayo ni mamoja kwetu. Tutawanyikapo mbali, hiyo ya tufadhaisha, lakini tungali pamoja rohoni hata tutakapo kutanika. Natoa yote, na tusimame. Natoa yote, yote kwako wangu. Hebu na tuseme tu hilo tena, huku macho yetu yamefumbwa na mikono yetu imeinuliwa. Natoa yote, natoa yote, yote kwako Mwokozi wangu mtakatifu. Natoa yote, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, lo ni dawa yake Yesu. Sote pamoja imbeni, malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina la. Ninafikiria mataifa yanavunjika, Israeli inaamka, ishara walizotabiri manabii. Siku za mataifa zimehesabiwa, zimekumbwa na hofu. Rudini enyi mliotawanyika makwenu, siku ya ukombozi imekaribia. Mioyo ya watu inazimia kwa uoga. Jazweni roho zenu, zimetengenezwa na ni safi. Angalieni juu, ukombozi wenu umekaribia. Lo jamani, manabii wa uongo wanasema uongo, wanaikana kweli ya Mungu, ya kwamba Yesu aliye Kristo ndiye Mungu wetu. Naamini jambo hilo.
lakini tutatembea mahali walipokanyaga mitume, kwa kuwa siku ya ukombozi imekaribia. Mioyo ya watu inazimia kwa hofu. Jazweni roho, taa zenu ziwe zimetengenezwa na ni safi. Angalieni juu, ukombozi wenu umekaribia. Hilo si ni la ajabu? Ninapenda hilo, ukombozi umekaribia, na itakuwa nuru wakati wa jioni. Njia ya utukufu kweli mtaiona. Katika njia ya maji ndiko kwenye nuru leo, ukizikwa katika jina la thamani la Yesu. Watoto kwa wazee, tubuni dhambi zenu zote. Roho Mtakatifu hakika ataingia ndani. Nuru ya jioni imekuja. Ni kweli kwamba Mungu na Kristo ni mmoja. Yeye ni neno. Lo, jamani, ajabu sana! Karibuni, mwana-kondoo atamchukua bibi harusi wake, awe karibu naye daima. Jeshi lote la mbinguni litakutanika. Lo, itakuwa ni tamasha lenye utukufu. Watakatifu wote wamevaa mavazi meupe yasiyo na doa, nao pamoja na Yesu watasherekea milele. Lo, njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Lo, unaweza kula mezani pa Yesu daima. Yeye aliyeulisha umati wa watu, akageuza maji yakawa divai. Wenye njaa sasa anawaita, njoni mle. Lo, njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Ule neno unaweza kula kwenye meza ya Yesu daima. Yeye aliyeulisha umati wa watu, akageuza maji yakawa divai. Wenye njaa sasa anawaita, njoni mle. Lo, jamani, mna njaa? Heri wenye njaa na kiu ya haki. Mnampenda, sauti anampenda, unajua. Hebu sote tusimame sasa na tuinue mikono yetu na kumwabudu yeye. Nampenda kwa sababu yeye alinipenda kwanza. Vema, sote pamoja sasa. Nampenda kwani alinipenda kwanza na kununua wokovu wangu mtini Kalvari. Peleka jina la Yesu kama ngao dhidi ya kila mtego. Majaribu yanapokuzunguka, unafanya nini basi? Litaje tu jina hilo katika maombi. Jina la thamani, lo, ni tamu jinsi gani! Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Jina la thamani, lo, ni tamu jinsi gani! Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Amini tu, amini tu, ebu amini tu, yote yatendeka. Amini tu. Na tuimbe huo namna hii sasa. Na amini, lo,
Sasa naamini yote yatendeka. Sasa naamini, sasa naamini, lo, sasa naamini yote yatendeka. Sasa naamini. Je, huo ndio ushuhuda wenu? Sasa tunapoinamisha vichwa vyetu, atato nane uko juu, atato nane kwake kwema, atato nane uko juu. Mungu awe nanyi daima. Je, unataka kusema jambo fulani? Livel kwake kwema, atato nane uko juu. Mungu awe nanyi daima. Lo, mtiririko huo ni wa thamani, unaonifanya mweupe kama theluji. Pole pole, sijui chemi nyingine ila damu yake Yesu. Ni nini iwezayo kuosha dhambi zangu? Hakuna chochote ila damu yake Yesu. Nini kinachoweza kunifanya mzima tena? Hakuna chochote ila damu yake Yesu. Lo, huo mtiririko ni wa thamani jinsi gani, unaonifanya mweupe kama theluji. Sijui chemi nyingine, hakuna chochote ila damu yake Yesu. Hakuna chochote ila damu yake Yesu. Hii ndiyo haki yangu yote. Hakuna chochote ila damu yake Yesu. Kunaye mwingine? Lo, wa thamani ni hakuna kinachoweza kusimama. Ndugu dada, ulimwengu unazama, umekwisha kama theluji. Sijui chemi nyingine, hakuna chochote ila damu yake Yesu. Pole pole Teddy, ukiweza. Kuna chemi iliyojaa damu iliyotolewa kwenye mishipa ya Emanueli. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao.
Ingawa huenda watu hawa wasielimike wakawa wala kujivunia umaarufu wa ulimwenguni, wote wamepokea Pentekoste yao wakabatizwa katika jina la Yesu, na wanatangaza sasa karibu na mbali pia nguvu zake zingalini zile zile. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Je, una furaha? Kama unayo, inua mkono wako. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao. Mara unapokuwa wake, utakuwa juu ya dhambi zote katika jina la Yesu Kristo. Njoo ndugu yangu, tafuta baraka hii itakayousafisha moyo wako kutokana na dhambi, itakayofanya kengele za shangwe zianze kulia, na itaendelea kuiwasha moto nafsi yako. Inawaka sasa ndani ya moyo wangu. Utukufu kwa jina lake. Nami nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Haleluya, mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Walikuwa wamekusanyika katika chumba cha juu, wote wakiomba katika jina lake. Walibatizwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu za utumishi zikaja. Sasa yale aliyowafanyia siku hiyo atakufanyia yayo hayo. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema. Sasa hebu tupeane mikono mbele, nyuma na pande zote. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba naweza kusema mimi ni mmoja wao. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Hivi huna furaha kwamba wewe ni mmoja wao? Napenda hilo kundi lenye kelele. Vema, twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia pamoja na neno lake. Bwana vitani, twende mbele, kwani ndiye amani. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Haleluya! Walifanya nini? Kitu kilichotangulia vitani kwa ajili ya Israeli, kitu kilichotangulia kilikuwa ni nini? Waimbaji walitangulia kwanza. Nini kilichofuatia? Sanduku la agano, alafu vita. Sawa, unaamini sasa? Tutaimba twendeni askari. Tunaondosha kila shaka, tukisimama kwa miguu yetu. Sasa tunaenda vitani. Hebu na tusimame sasa, kila mmoja. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele,
juu, ametangulia Bwana vitani. Tunamshindaje? Kwa neno lake. Twende mbele, kwani ndiye amani. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja na mmoja upendo. Wote ambao wanamwamini Mungu waseme amina. Haleluya. Chemi iliyojaa damu iliyotolewa kwenye mishipa ya Imanueli, na wenye dhambi wakitumbukizwa chini ya mafuriko hayo, upoteza wala lote la dhambi, upoteza wala lote la dhambi, upoteza wala lote la dhambi. Na wenye dhambi wakitumbukizwa chini ya mafuriko hayo, upoteza wala lote la dhambi. Mwivi anayekufa alifurahi ya kuona chemi hiyo katika siku yake. Na hapo naomba mimi, ingawa ni mwovu kama yeye, nioshe na kuondolea mbali dhambi zangu zote. Nioshwe na kuondolea mbali dhambi zangu zote. Nioshe na kuondolea mbali dhambi zangu zote. Na wenye dhambi wakitumbukizwa chini ya mafuriko hayo, upoteza dhambi zangu zote. Sasa mwinulieni Mungu mikono na mumpe tu sifa. Useme, asante Bwana, ninasimama kwa miguu yangu, nitakupa sifa. Nitakushukuru kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya wema wako, na kwa kunipa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Tunakuta watu wengi wasioweza kuelewa ni kwa nini sisi tuna furaha sana na ni huru. Tumevuka Yordani tukaingia nchi nzuri ya Kanaani, na hii ni kama mbinguni kwangu. Lo, hii ni kama mbinguni kwangu. Lo, hii ni kama mbinguni kwangu. Lo, tumevuka Yordani tukaingia nchi nzuri ya Kanaani, na hii ni kama mbinguni kwangu. Lo, ninapofurahi uimba na kupiga makelele. Ibilisi haliamini hilo, naona, bali nimejazwa na Roho, hapana shaka, na hiyo ndiyo shida yangu. Lo, hiyo ndiyo mbinguni kwangu. Mungu asifiwe. Lo, hii ni kama mbinguni kwangu.
Nimevuka Yordani nikaingia nchi nzuri ya Kanaani, na hii ni kama mbinguni kwangu. Si linawafanya kufurahi? Vema, peana mikono na mtu fulani useme, Bwana asifiwe. Hii ni kama mbinguni, Bwana. Peleka jina la Yesu, mtoto wa huzuni na majonzi, litakupa furaha na faraja. Peleka kila uendako jina la thamani. Lo, jinsi lilivyo tamu, tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Jina la thamani, lo, jinsi lilivyo tamu, tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Katika jina la Yesu ninainamia, nikisujudu miguuni pake. Tutamvika taji mbinguni kama mfalme wa wafalme, safari yetu itakapokamilika. Jina la thamani, lo, ni tamu jinsi gani, tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Jina la thamani, lo, ni tamu jinsi gani, ni tamu jinsi gani, tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Sasa kwa utulivu, huku vichwa vyetu vimeinamishwa, jina la Yesu daima, kama ngao dhidi ya kila mtego. Majaribu yakikuzunguka, litamke tu jina hilo takatifu katika maombi. Jina la thamani, lo, ni tamu jinsi gani. Nimeokolewa kutoka dhambi ni kiajabu. Yesu anakaa ndani kwa utamu. Ukaa ndani pale msalabani ambapo alinichukua. Utukufu kwa jina lake, utukufu kwa jina lake, jina, utukufu kwa jina lake. Lo, hapo damu ilipakwa moyoni mwangu. Utukufu kwa jina lake. Lonjo kwenye chemichemi tajiri na tamu, itupe tu maskini nafsi yako miguuni pa Mwokozi. Lo, jitumbukize leo hii na ufanywe mzima. Utukufu kwa sasa, na tuinamishe vichwa vyetu, tuinue tu mikono yetu sasa. Utukufu kwa jina lake, utukufu, utukufu, Mungu, jina la thamani. Hapo damu ilipakwa moyoni mwangu. Utukufu kwa jina lake.
Utukufu kwa Mungu. Lo, nataka kumwona yeye, niutazame uso wake, huko nikaimbe milele juu ya neema yake iokoayo. Kwenye njia za utukufuni nijalie nikainue sauti yangu. Masumbuko yote yamepita, hatimaye niko nyumbani kushangilia milele. Lo, nataka kumwona, nitazame. Ni wangapi wanataka? Huko nikaimbe milele juu ya neema yake iokoayo. Kwenye njia za utukufuni ninue sauti yangu. Masumbuko yote yamepita, hatimaye niko nyumbani kushangilia milele. Sasa wakati mkipeana mikono ninyi kwa ninyi, mbele nyuma na kote, pamoja na Wamethodisti wote, Wabaptisti, Wapresbiteri, wowote wale, nisafiripo kwenye njia hii nikiimba safarini, lo, nikiwaelekeza watu sio kanisa, Kalvari, kwa mtiririko mwekundu sana. Mishale mingi huichoma nafsi yangu kutoka nje ndani, bali Bwana wangu uniongoza, kwake sina budi kushikilia. Na tusimame sasa. Lo, nataka kumwona yeye, niutazame uso wake, huko nikaimbe milele. Hebu tuinue mikono yetu juu, neema ya kuokoa. Kwenye njia za utukufuni nikainue sauti yangu. Masumbuko yote yamepita, hatimaye niko nyumbani kushangilia milele. Lo, jinsi ninavyompenda, jinsi ninavyompenda! Wajabu, wajabu, wajabu Yesu kwangu mimi, mshauri, mfalme wa amani. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Lo, uniokoa, unilinda na dhambi zote na aibu. Wajabu ni mkombozi wangu, jina lake lisifiwe. Wakati mmoja nilikuwa nimepotea, sasa nimepatikana huru na hukumu. Yesu hutoa uhuru na wokovu mkamilifu. Uniokoa na unilinda, lo, na dhambi zote na aibu. Waajabu mkombozi wangu, lisifiwe nini lake. Kila mtu kwa sauti kubwa kweli. Waajabu, waajabu Yesu kwangu, mshauri, mfalme wa amani. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Lo, aniokoa, ananilinda na dhambi zote na aibu. Wajabu ni mkombozi wangu, jina lake lisifiwe. Lo, ni ajabu jinsi gani! Lo, wajabu, wajabu Yesu kwangu mimi. Ndiye mshauri, mfalme wa amani. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ananiokoa, ananilinda na dhambi yote na aibu. Waajabu ni mkombozi wangu, jina lake lisifiwe. Na tuseme pamoja, jina lake lisifiwe. Jina lake lisifiwe, mkombozi wangu. Mkumbukeni kesho usiku saa 1. Mpaka wakati huo, mpaka tutakaporudi tena, fanyeni hivi: peleka jina la Yesu, mtoto wa huzuni na majonzi.
nitakupa furaha na faraja. Nina furaha kuwaona hapa ndugu. Bwana wabariki kokote uendako. Jina la thamani, jina la thamani. Lo, ni tamu jinsi gani, lo, ni tamu jinsi gani. Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Jina la thamani, jina la thamani. Lo, ni tamu jinsi gani. Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Lakini inatiririka damu. Naam, hiyo ndiyo sababu ninahubiri huu. Inatiririka damu, Injili ya Roho Mtakatifu. Inatiririka damu, damu ya wanafunzi waliokufa kwa ajili ya kweli. Injili ya Roho Mtakatifu inaendelea kutiririka damu. Wa kwanza kufa kwa ajili ya mpango huu wa Roho Mtakatifu alikuwa Yohana Mbatizaji, lakini alikufa kama mwanamume. Ndipo akaja Bwana Yesu wakamsulubisha. Alifundisha kwamba Roho angewaokoa wanadamu na dhambi. Walikuwako Petro na Paulo na Yohana Mtakatifu, waliyatoa maisha yao kusudi Injili ipate kuangaza. Walichanganya damu yao kama wale manabii wa kale kusudi neno la kweli la Mungu lipate kuhubiriwa kwa uaminifu. Zipo nafsi chini ya madhabahu, wale wafia imani wakilia hata lini Bwana apate kuadhibu waliotenda mabaya. Sikilizeni upesi, bali kutakuwako na wengine watakaoyatoa damu maisha yao kwa ajili ya Injili ya Roho Mtakatifu na mafuriko yake yaliyo mekundu sana. Inatiririka damu, naam, inatiririka damu. Injili ya Roho Mtakatifu inadondoka damu, damu ya wanafunzi waliokufa kwa ajili ya kweli. Injili ya Roho Mtakatifu inazidi kudondoka damu. Walikuwa wamekusanyika kwenye chumba cha juu, wote wakiomba katika jina lake. Walibatizwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu za utumishi zikaja. Sasa yale aliyowafanyia siku hiyo atakufanyia yayo hayo. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Na wewe je, mmoja wao? Mimi ni mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mmoja wao. Haleluya, mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Ni wangapi wana furaha kwa ajili ya hiyo usiku wa leo? Lo, jamani, njoo ndugu yangu, tafuta baraka hii itakayosafisha moyo wako kutokana na dhambi, itakayofanya kengele za shangwe zianze kulia, na itaendelea kuiwasha moto nafsi yako. Lo, unawaka moyoni mwangu sasa. Jina lake litukuzwe. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mmoja wao. Haleluya, mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Sasa wakati tukiimba kifungu hiki kingine, ninawatakeni mpeane mikono kama mfanyavyo kila usiku. Wamethodisti wote na Wabaptisti na Wapresbiteri, peaneni mikono moja na mwenzake, na hata moyo wa kirafiki vya kutosha kutafuna chingamu ya mmoja kwa mwingine mkiweza.
Sasa iweni wa kirafiki sana sana, mkiwa wachangamfu wakati tukiuimba. Mimi ni mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao, mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Ingawa huenda watu hawa wasielimike wakawa wala kujivunia sifa za ulimwengu, wote wamepokea Pentekoste yao wakabatizwa katika jina la Yesu, nao wanatangaza sasa kwa mbali na kwa upana, nguvu zake zingali ni zile zile. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema sasa, hebu tuimbe kweli. Lo, mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mmoja wao. Haleluya, mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Ni wangapi wanaoomba katika familia yenu, maombi yenu ya familia? Lo, hilo ni zuri. Hebu tujaribu mara moja kama tu siku za kale. Sasa msisahau maombi ya familia. Yesu anataka kukutana nanyi pale. Yeye atachukua kila tatizo lenu. Lo, msisahau maombi ya familia. Mnaupenda huo? Hebu tujaribu tena. Msisahau maombi ya familia. Yesu anataka kukutana nanyi pale. Mna miadi sasa. Yeye atachukua kila tatizo lenu. Lo, msisahau maombi ya familia. Katika asubuhi hiyo angavu na isiyo na mawingu, wakati waliokufa katika Kristo watafufuka. Basi kupona mawingu, nuru za jioni zitakuwa zikiwaka, na asubuhi itapambazuka milele angavu na nzuri. Hapo waliokoka duniani watakapokusanyika nyumbani mwao ng'ambo ya anga, majira yaitwapo huko ng'ambo nitakuwako. Majina yatakapoitwa huko ng'ambo, majina yaitwapo huko ng'ambo, majina yaitwapo huko ng'ambo, majina yaitwapo huko ng'ambo nitakuwako. Hima tumfanyie kazi Bwana tangu mapambazuko hata macho ya jua, na tuzungumze juu ya upendo wake wa ajabu na ulinzi. Ndipo wakati maisha yote yamekwisha na kazi yetu duniani imemalizika, majina yaitwapo huko ng'ambo. Kila mtoto wa Mungu inua mikono yako sasa. Majina yaitwapo huko ng'ambo, majina yaitwapo huko ng'ambo, majina yaitwapo huko ng'ambo, majina yatakapoitwa huko ng'ambo nitakuwako. Lo, mahali para hivi karibuni tutakutana kwenye ile pwani nzuri. Mahali para hivi karibuni tutakutana kwenye pwani ile nzuri. Je, mnazipenda hizo nyimbo za kale za kanisa? Lo, kwa Baba yetu mkarimu wa uko juu, tutatoa heshima yetu ya sifa
kwa ajili ya karama tukufu ya upendo wake na baraka zitakazoitukuza siku yetu. Mahali para hivi karibuni tutakutana kwenye ile pwani nzuri. Mahali para hivi karibuni tutakutana kwenye pwani ile nzuri. Sasa peana mikono na mtu fulani karibu nawe kila mahali namna hiyo. Hilo ni zuri. Mahali para hivi karibuni. Sema, nitakutana nawe ndugu. Tutakutana kwenye ile pwani nzuri. Mahali para hivi karibuni tutakutana kwenye pwani ile nzuri. Tutaimba kwenye ile pwani nzuri, wimbo mtamu. Kila mtu au wimba sasa, nayo roho yetu haitahuzunika tena, si hata kuwema kwa baraka za raha. Kila mtu kumeinua mikono yenu. Mahali para hivi karibuni, lo, tutakutana kwenye ile pwani nzuri. Mahali para hivi karibuni tutakutana kwenye pwani ile nzuri. Huku vichwa vyetu viminamishwa sasa, hebu tuseme hivi: Bwana Yesu, nakupenda. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu aliyedhihirishwa, katika mwili, kuondoa dhambi yangu. Sitegemei ustahilifu wangu, sina wowote ila kwa uchaji. Natumaini katika ustahilifu wa Yesu Kristo, aliye mwokozi wangu, Mungu wangu, mfalme wangu. Ninampenda. Amina. Kesho usiku saa 1, Bwana kipenda, tutalichukua kanisa la Smirna mahali para. Huku vichwa vyetu viminamishwa sasa, lo, hivi karibuni tutakutana kwenye ile pwani nzuri. Hivi karibuni, mahali para, hivi karibuni tutakutana kwenye pwani ile nzuri. Sasa polepole, kila mtu kwa utamu. Lo, kwa Baba yetu mkarimu aliye juu, tutatoa heshima yetu ya sifa kwa ajili ya karama yetu tukufu ya upendo wake. Ndugu Branham anaondoka wakati kusanyiko likiendeleza pambio. Kama tukiamini wala kamwe tusitilie shaka, yeye hakika atatufanikisha. Mpeleke tu Bwana mzigo wako na uache pale, iache pale. Mpeleke Bwana mzigo wako na uache pale. Kama tukiamini wala kamwe tusitilie shaka,
hakika atatufanikisha. Mpeleke Bwana mizigo yako na uiache pale. Nimetia nanga nafsi yangu katika mahali para, sitabiri bahari yenye tufani tena. Tufani naweza kuvuma juu ya kilindi cha bahari yenye dhoruba. Katika Yesu mimi ni salama milele. Nimetia nanga nafsi yangu katika mahali para, sitabiri bahari yenye tufani tena. Tufani naweza kuvuma juu ya kilindi cha bahari yenye dhoruba. Katika Yesu mimi ni salama milele. Niangazie, jalia miale ya utukufu Bwana. Bwana iniangazie, jalia nuru kutoka mnara wa taa iniangazie. Lo, niangazie Bwana, niangazie. Hebu na tumwinulie mikono yetu. Jalia nuru kutoka mnara wa taa iniangazie. Kuwa kama Yesu, naam Bwana, kuwa kama Yesu. Duniani ninatamani kuwa kama yeye, kote katika safari ya maisha, kutoka duniani mpaka utukufuni. Naomba tukuwa kama yeye. Mwokozi wa ajabu. Duniani ninatamani kuwa kama yeye, kote katika safari ya maisha, kutoka duniani mpaka utukufuni. Ungetaka uzima wake uishi ndani yako ukiakisi uwepo wake? Kama ungetaka nawe huja upata, bado unaweza kusimama kwa ajili ya maombi. Wale ambao wangetaka kukumbukwa katika maombi, Mungu awabariki. Kutoka hori la Bethlehemu, endeleeni kusimama sasa. Bakini tu kwenye alitokea mgeni. Utakuwa mgeni kwa ulimwengu. Duniani ninatamani kuwa kama yeye, kote katika safari ya maisha, kutoka duniani hadi utukufuni. Naomba tu kuwa kama yeye, kuwa tu kama Yesu,
kuwa tu kama hiyo ndiyo shauku yangu. Duniani ninatamani kuwa kama kote katika safari ya maisha, kutoka duniani hadi utukufuni. Naomba tu kuwa kama yeye. Mpole, mnyenyekevu na mpole. Sasa Baba wa mbinguni, watu wengi wamesimama kwa miguu yao ambao wanataka kukupokea. Wamechoshwa na huku, kuyumbishwa huku na huku, bila kujua wanakoenda, kutoka kwenye masumbuko ya maisha, na wakijua labda kabla ya mapambazuko moyo utaacha kudunda, ndipo lile poromoko kuu, maporomoko mbele yao, nafsi inayoelea. Wamekuwa kama wao wenyewe, wamekuwa kama ulimwengu, bali wanataka kuwa kama wewe. Sasa Bwana, wapokee katika ufalme wako. Wao ni wako Baba, kwa sababu wewe unaijua mioyo yao na makusudi ya mioyo yao, na umeliandika na kusema kwa midomo yako mwenyewe. Yeye ayasikiaye maneno yangu na atamwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Pia ulisema Bwana, heri yeye asomaye na yeye ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa kuwa wakati ukaribu. Unatambua ya kwamba wakati umekaribia. Hawawezi kuelea tena Bwana. Shusha kamba okozi, wavute kwako Bwana. Jalia waende tangu usiku wa leo wakiakisi nuru ya Yesu Kristo. Ninawakabidhi kwako Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Jalia wamfuate Bwana kwa unyenyekevu katika ubatizo hapa kanisani. Mweke Roho Mtakatifu maishani mwao, ili kwamba waweze kuwa kama Yesu siku zao zilizosalia. Tunaomba katika jina lake. Kuwa tu kama Yesu, kuwa kama. Baadhi yenu nyote mnaosimama karibu ama mnaoketi karibu na watu wao ambao ni Wakristo, nyosheni mikono yenu, mshike mkono wao, muwape mikono, wekeni mkono wenu juu yao. Mungu asifiwe kwa ajili ya nafsi yako. Madhabahu yetu yote yamejazwa na watoto na kadhalika. Hatuwezi kuwapandisha hapa juu kupitia kwa safari ya maisha, kutoka duniani hadi utukufuni. Naomba tu kuwa kama yeye. Niangazie, lo, niangazie. Jalia nuru kutoka kwenye mnara wa taa iniangazie. Lo, niangazie. Bwana, niangazie. Jalia nuru kutoka kwenye mnara wa taa iniangazie. Mnajisikia vizuri sana? Hivi hamjisikii vizuri? Hivi huna furaha kwamba wewe ni Mkristo? Peana mikono na mtu fulani anayeketi karibu na wewe. Sasa wakati tunapoenda kuimba wimbo, tutatembea nuruni. Nuru hii nzuri, nuru ya Bwana Yesu Kristo akidhihirishwa katika mwili. Tutatembea nuruni, nuru nzuri sana. Njoo ambapo umande wa rehema unang'aa. Tuangazie kote mchana na usiku. Yesu, nuru ya ulimwengu. Uimbeni kila mtu. Tutatembea katika nuru hii. Ni nuru nzuri.
Njoo mahali ambapo umande wa rehema unang'ara. Tumulikie kote mchana na usiku. Yesu, nuru ya ulimwengu. Njoni enyi watakatifu wote wa nuru, mtangaze Yesu, nuru ya ulimwengu. Ndipo kengele za mbinguni zitalia. Yesu, nuru ya ulimwengu. Inua mkono wako sasa. Tatembea katika nuru hii, nuru nzuri. Njoo ambapo umande wa rehema unang'aa. Tuangazie kote mchana na usiku. Yesu, nuru ya ulimwengu. Taendelea kutembea katika nuru hii. Ni nuru nzuri sana. Huja mahali ambapo matone ya umande wa rehema unang'ara sana. Tuangazie tu kote usiku na mchana. Yesu, yeye ni nuru ya ulimwengu. Tatembea katika nuru hii, nuru ya Injili, nuru nzuri. Huja ambapo matone ya umande wa rehema yanang'aa. Tuangazie kote mchana na usiku. Yesu, nuru ya ulimwengu. Huko nyuma mwanzoni, huko Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya kanisa, ujumbe ulishuka ukaja Smirna. Hapo walisimama Ireneo, yule mtakatifu mkuu wa Mungu, akinena kwa lugha, nguvu za Mungu, kufufua wafu, kuwaponya wagonjwa. Yeye alikuwa akitembea katika nuru. Baada yake akaja Kolumba, yule mtakatifu hodari wa Mungu. Watakatifu wengine wengi mashuhuri wakiubeba ujumbe, wakitembea katika nuru, nuru ya Injili, nuru ile ile iliyoangaza kwenye siku ya Pentekoste. Kristo akisimama katikati ya watu wake, na hivyo vinara 7 vya taa vikiakisi nuru yake kama jua katikati ya joto lake. Sisi hapa katika mwaka wa 1961 natembea katika nuru hii. Ni nuru nzuri sana. Inakuja mahali ambapo umande wa rehema unang'aa. Lo, tuangazie kote usiku na mchana. Yesu, nuru ya ulimwengu. Na tusimame, tutaendelea kutembea katika nuru hii. Ni nuru nzuri sana. Inakuja ambapo matone ya umande wa rehema yanang'aa. Tuangazie kote mchana na usiku. Yesu, nuru ya ulimwengu. Peleka jina la Yesu, mtoto wa huzuni na majonzi. Wedani ni furaha na faraja. Geuka moja kwa moja na upeane mikono sasa na kila mtu. Peleka kila uendako jina la thamani. Geuka moja kwa moja na kupeana mikono. Lo, ni tamu jinsi gani! Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Jina la thamani, jina la thamani. Lo, ni tamu jinsi gani! Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Sasa angalia huku, tukilinamia jina la Yesu,
tukisujudu miguuni pake. Tutamvika taji mbinguni kama mfalme wa wafalme, safari yetu itakapokamilika. Jina la thamani, lo, tamu jinsi gani, lo, ni tamu jinsi gani. Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Jina la thamani, oh, ni tamu jinsi gani. Tumaini la duniani na furaha ya mbinguni. Walikuwa wamekusanyika katika chumba cha orofa, wote wakiomba katika jina lake. Walibatizwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu za kuhuduma zikaja. Sasa kile alichowafanyia siku hiyo, yeye atakufanyia vivyo hivyo. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Mmoja wao. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Haleluya. Mimi mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Ingawa watu hawa hawawezi kudai kuwa au kujidai kwa ajili ya sifa za kilimwengu, wao wote wamepokea Pentekoste yao, wakabatizwa kwa jina la Yesu, nao wanatangaza sasa kila mahali nguvu zake zingali vivyo hivyo. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nina furaha tele naweza kusema mimi ni mmoja wao. Haleluya. Mimi mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Sasa nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Now come my brothers, seek Sasa njoo ndugu yangu, tafuta baraka hii itakayokusafisha moyo wako toka dhambini, itakayoanzisha mlio wa kengele za furaha na itawasha nafsi yako. Inawaka sasa ndani ya moyo wangu. Jina lake litukuzwe. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Tuimbe. Mmoja wao. Mmoja wao. Nina furaha tele naweza kusema mimi ni mmoja wao. Mikono yenu. Jamani. Lo, nina furaha jinsi gani mimi ni mmoja wao. Mmoja wao. Mmoja wao. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Haleluya. Mmoja wao. Mmoja wao. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Walikuwa wamekusanyika katika chumba cha orofa, wote wakiomba katika jina lake. Walibatizwa na Roho Mtakatifu, ndipo nguvu za utumishi zikaja. Sasa kile yeye alichowafanyia siku hiyo, yeye atakufanyia vivyo hivyo. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Mmoja wao. Mmoja wao. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Haleluya. Mmoja wao. Mmoja wao. Nina furaha tele kuwa naweza kusema mimi ni mmoja wao. Napata watu wengi wasioweza kufahamu kwa nini nina furaha tele, niko huru. Nimejazwa na Roho, hamna shaka, basi hiyo ndio hoja yangu. Lo, hiyo ndio hoja yangu. Lo, hiyo ndio hoja yangu.
Vema, upenda huo. Hebu tuimbe basi. Twapata watu wengi wasioweza kufahamu kwa nini tuna furaha tele na sisi ni huru. Tumejazwa na Roho na shaka, na hiyo ndiyo hoja yangu. Lo, hiyo ndiyo hoja yangu. Mungu asifiwe. Lo, hiyo ndiyo hoja yangu. Nimejazwa na Roho na shaka. Lo, ninapofurahi naimba na kupaza sauti. Ninapofurahi ninaimba na kupaza sauti. Wengine hawaifahamu naona, lakini nimevuka Yordani nikiingia nchi nzuri ya Kanaani. Basi hiyo ndiyo hoja yangu. Lo, hiyo ndiyo hoja yangu. Mungu asifiwe. Lo, hiyo ndiyo hoja yangu. Nimevuka Yordani nikaingia nchi nzuri ya Kanaani. Basi hiyo ndiyo hoja yangu. Heri ni jina, lo, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, lo, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Yesu ni jina, Yesu ni jina, Yesu ni jina la Bwana. Yesu ni jina, Yesu ni jina, Yesu ni jina la Bwana. Tukuza jina, lo, tukuza jina, lo, tukuza jina, lo, la Bwana. Tukuza jina, lo, tukuza jina, lo, tukuza jina la Bwana. Do you love him? Utamtumikia. Amen. Amina. Will you serve him? Utamtumikia. Amina. Will you believe him? Utamwamini. Amina. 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 He's the Father. Yu Baba. Amina. He's the Son. Yu Mwana. Amina. He's the Holy Ghost. Yu Roho Mtakatifu. Amina. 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 Still sing. Tungali tunaimba. Amina. Amen. Amina. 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 Do you love him? Wampenda. Amina. Is he coming? Yuwaja. Amina. Are you ready? Utayari. Amina. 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 Ikiwa usiku huu utayari. Amina. Asubuhi utayari. Amina. Wakati wowote utayari. Amina. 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 Tungali tukiimba. Amina. Na kupiga shangwe. Amina. Na kuomba. Amina. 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 Come, Lord. Njoo Bwana Yesu. Amina. Tayarisha kanisa lako. Amina. We're Tunajitayarisha. Amina. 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 want to see my mother. Nataka kuona mama yangu. Amina. Want to see Nataka kuona baba yangu. Amina. I want to see Nataka the kumuona Savior. Mwokozi wangu. Amina. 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 Oh, do you love him?
wampenda. Amina. Utamtumikia. Amina. Wampenda. Amina. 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 Tunakungojea kuja kwa ile siku ya furaha ya ule utawala miaka 1000, wakati Bwana wetu mbarikiwa atakapokuja kumchukua bibi harusi wake anayengoja. Lo, dunia inaugua ikililia ile siku ya kuwekwa huru kutamu, wakati Bwana wetu atakapokuja duniani tena. Lo, Bwana wetu anarudi duniani tena. Naam, Bwana wetu anarudi duniani tena. Lo, shetani atafungwa miaka 1000. Hatutakuwa na mjaribu wakati huo, baada ya Yesu kurudi duniani tena. Ni wangapi walio tayari? Inua mkono wako. Lo, jamani, lo, Bwana wetu anarudi duniani tena. Hebu na tusimame tu na tupeane mikono. Bwana wetu anarudi duniani tena. Lo, shetani atafungwa miaka 1000. Hatutakuwa na mjaribu wakati huo, baada ya Yesu kurudi duniani tena. Lo, Bwana wetu anarudi duniani tena. Bwana wetu anarudi duniani tena. Shetani atafungwa miaka 1000. Hatutakuwa na mjaribu wakati huo, baada ya Yesu kurudi duniani tena. Kurudi kwa Yesu kutakuwa ndiko jibu la huzuni na kilio kwa dunia, kwa maana maarifa ya Bwana yataijaza dunia, bahari na mbingu. Mungu ataondoa magonjwa yote na majonzi ya mateso yatakauka, baada ya Yesu kurudi duniani tena. Lo, Bwana wetu anarudi duniani tena. Naam, Bwana wetu anarudi duniani tena. Lo, shetani atafungwa miaka 1000. Hakutakuwa na mjaribu wakati huo, baada ya Yesu kurudi duniani tena. Lo, jamani, hivi hamjisikii vizuri? Wazeni enyi marafiki, hii ni ya Kipentekoste. Ibada hii ni Pentekoste. Hebu na tupige makofi na kuimba wa Pentekoste. Kila mtu sasa jiachilie, ondoa hiyo desturi ya kale ya Kimethodisti ndani yako. Imba na tuimbe. Lo, Bwana wetu anarudi duniani tena. Naam, Bwana wetu anarudi duniani tena. Shetani atafungwa miaka 1000. Hatutakuwa na mjaribu wakati huo, baada ya Yesu kurudi duniani tena. Naam, Bwana wetu anarudi duniani tena. Lo, shetani Bwana duniani tena. Lo, shetani atafungwa miaka 1000. Hatutakuwa na mjaribu wakati huo, baada ya Yesu kurudi duniani tena. Mnampenda?